ini Peter Msumba, na hapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya manispaa ya Songea kwa wadhifa wangu wa udiwani, na kwamba nitazihifadhi, nitalinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya manispaa ya Songea kwa uaminifu na kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.